kubwa ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanajihusisha na ufugaji kutokana na ukosefu wa maji ya kurutubisha ardhi yao. Hali hii inatatiza ukulima na kufanya eneo hili kukabiliwa na uhaba wa chakula. Wakulima wengi hapa hutegemea kilimo cha unyunyizaji maji mashamba. Kwa hivyo asilimia kama 14-15 ndio asilimia ambazo tunaweza kusema kwamba inategemea ukulima ambao ni ukulima wa kunyunyiziwa na mvua. Katika eneo la Lomut taswira ni tofauti. Tunakutana na akina mama ambao wanatekeleza kilimo cha miembe, jambo linalowezeshwa na hali nzuri ya anga kwa mmea huo. Lakini kinaya ni kuwa wanaume katika eneo hili hawajishughulishi kwa vyovyote vile na ukuzaji wa miembe ambayo sasa inapamba eneo hili. Miembe imeharibika shamba, hata sisi tunahangaika nini ya watoto wa shule, pesa karo za shule. Licha ya kina mama hawa kujitolea kukabiliana na makali ya njaa na kutafuta mbinu za kujikimu kimaisha kwa kulima miembe, hawana cha kujivunia. Japo wanapata kivuno, hawajanufaika na matunda ya jasho lao. Wamebaki kuwalisha mifugo wao maembe kinyume na matarajio yao. Kwa sababu wakati tulipanda tukaongojea mwaka 5. Kufika mwaka 5 sasa imekuwa tayari. Kuwa tayari sasa hatuna soko. Wanakisia hali hiyo inachochewa na madai kuwa eneo hili halina usalama kutokana na magenge ya wahuni wanaozurura wakiwa wamejihami kwa bunduki, na kuwa hata wao wanalinda miembe kwa kutumia bunduki, madai wanayosema unaenezwa na wafanyabiashara wanaonunua maembe kutoka kwao. Kwa sababu hata wakikuja hapa wanatuuzia, wananunua hii net moja kwa shilingi 150. 150 na school fees 60. Sasa ni 10 kama sisi wakulima. Ndoto yao ni kuwa serikali ya kaunti au wawekezaji watasaidia kujenga kiwanda cha kutengeneza maji tamu. Kwa sasa juhudi ya kina mama hawa ya kuhakikisha eneo hili la Pokot Magharibi ina chakula cha kutosha bado haijatambuliwa na serikali. Colin Shitiabai, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.